gai ru ma gai re ni gai akane idia re ma ona dumenya akane go thabio tuthabeti okane go ithaba gai pastor zipora athabeti e Hosea ni tuli guku. Praise the name of the Lord. Uriga kubatirire kwe hindi ngiukira ni thereta Bishop Ben gukire hindi yo na hindi yo tiege neno hago tu ama tu hindi wa kireno. Praise the name of the Lord. Ake haho no ke maruta muvuto thuru ari athaini hana mboga guthira bio na daragurenge na daramaka tondu nginya maisha ndari na bata namo agimamenyaga ne thiru ona kamuka karuri kaga karugongori acemania na komukonyoini akamenya he murigo ni uthirire todo jo ye tumaga we agire kiene wagire andu ari ake kiene umene muture yoyo aikonira thira imwiri ni gwithamba gwithamba. Praise the name of the Lord. Lazima tukubali. Unajua Pastor Zipora anawahubiriaga kuwabembeleza. Jigwa haa kemweta my son. Niwe my brother we kwaja. Need ladri nawe perpendicularly. Jigwa Pastor Zipora haa hata onede muona Wednesday. Rea itokete ya kemweta my sons. Munajua na wapenda. Bana mimi ukua mrevi sikupendi. Ni ubadilike tupendane. Tiyoto kama kia kujo ya tiri muji ya gai. Muigua gata mwina magego mode. Gai na muji ya kekwewe. Mawisi mati. Gai. Kau nekanu wako zekala. Todu wewe na miaka 28. Na kia koti yeti ya li. Na nirenye nya onaniyo. Ati gai muji ya. Gai muigua gata mwina magego. Waso kwa ikara statue. Tono wagu siya ruhu woke ni kia heha. Manze tuondoke hii kitu buwana. Eh? Tutike hii johi meni. Ta imagine itha isi. Wauma haha. Gakiri ni siya kukita niwe hali orathi kukoma. Agiona haa ni ya higire nyoba. Agiona tha isi mara hile kuduona. Agi mararaka kilavu. Reverend Hosea reda kukwela atiriri. Some of these people make kwela maisha maria magera gilio. Ni adu alia maru kaka ajohi haya. Ukura mudu na siya nasi ya kera muka. Agi atura ago siya mudu mukogi. Oge tha tu anywe. Oge tha tu aero akerole anywe. Guo tuwo useless. Guo tuwo. Ni tha isi na oje lego atore lego. Ni no guature hile ne kweda. Kana oko, kana golewe mukuru. Nego watulira. Atakuja unipasurie kuni ugonge kibegi kimoja. Praise the name of the Lord. Ugo itura maisha masio meni. Maisha matoko kunywa. Maisha mena maudu magiwigiru na habere. Nandiyo nataka ni kusome kwa Biblia. Maisha sio kushinda kwa counter ya keg. Ukipiga kerele. Wewe waboy. Waboy wacha wizi. Wacha wizi waboy. Unanini pini mahoyo. Wewe kere mahoyo. Mbutheni. Ekrawe ina metie. No. Praise the Lord. Maisha Thomas yo apana. Lekei dimure siana sia gai. Na guku bere ni wetereiro ni gari siaku. Na guku bere ni wetereiro ni migoda yaku. Na guku bere ni wetereiro ni siana siaku. Na guku bere ni wetereiro ni ohiki waku. Regana na kirea kirakogiri ya guthie rucuine rwaku. Praise the name of the Lord. Ukisoma kitabu cha Warumi 8. Warumi 8 kuanzia mstari wa 24 inasema, that is Romans chapter 8 from verse 24 inasema, kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana hakuna tarajio tena. Kwa maana ni nani atakaye kitaraji kile akionacho? Bali tukitarajia kitu tusicho kiona, twakingojea kwa saburi. Wacha nisome kwa Kikuyu ili wale wanasikia kwa Kikuyu wasikie. Nigukorwo twahonokirio ni undu wa kirigiriro kiu. No riri angikorwo ni turona kiria twirigireire ri kiu gitikiri kirigiriro, tondu ri no wiregagirira kiria arona.
angikorwo twiregereire kiria tutarona ni tugieterera tukirereirie. Praise the name of the Lord. Let me tell you, kiregerero kiu ndoga kwaria uhoro wakio na mwihoko niguo ukuete maundu maria matumire wone ta matari ho ukiingira kunywa. No gukorwa mwanyu mwaingerire kunywa mutigetia wiki igiri ngai akunekira kiari giaku haria ngai agukorire mutaro akimenya ni uyu ingine ngari ahana uri ithe dioraga ngai akiona agu preserve ni undu wa muthenya toyu wa kwirira. Praise the name of the Lord. No gukorwa ngai onire atiriri uyu ngwendaga kumuhe mucii hindi iria athiite gukunengera mucii ri nawe ugitonya maundu-ini maria matumire umis. And let me tell you, the work of the devil is to divert you from the destiny. Kazi ya shetani ni kukuondoa kufika kesho yako. Ukiuliza huyu mzee ni graduate, ulifanya nini? Ulifanya course gani university? Yeah? Ule alifanya plumbing, ule amefanya plumbing na wewe bachelor of commerce. Sasa saa hii huyu mtu hata maybe angekuwa PS, lakini mahali aliguza pombe tu hivi destiny yake ikaondoka, barabara zikabadilishana, kwa sababu kazi ya shetani ni kuondoa goalpost. Unakuja na mpira. Kabla ufunge, shetani anaondoa goalpost. Na ninaomba Mungu kuanzia saa hii, goalpost ya maisha yako haitaondolewa. Mara hii kama umeamua kubadilika, utabadilika na utarudishwa kwa leri ambayo ulitoka. Kazi ya shetani ni hiyo. Mimi alikuwa amenishika kidogo. Imagine mimi, saa hii singekuwa na kola. Kaulevi kamia kazi jui mbili, kaka niondoa kuwa kasisi. Nikaipotelea na nikaona kwamba ninaishi maisha mazuri, sababu nimeajiriwa Kameme, niko na pesa, niko na gari. Nikashikana na kagrupu tu kadogo hapo, kaka nionyesha nipita hako kanjia. Wakati nilikaa hivi nikajiuliza, what am I doing? Nilikuwa deacon, nikatoa kola nyeusi. Huyu ni wa kanisa yenye tulitoka, anajua. Hata yeye alitoka hiyo kanisa. Nikatoa na nikaanza kuzurura. Tupombe. Ukienda club unaona, huko ni kuomeni. Kule kanisa nilikuwa tu kukiitwa nyimbo ni gaiwa kwa ngaiwa kwa. Na watu na manguo kama hii, hii imevaliwa na Pastor Zipora, hakuna kitu unaona. Lakini nikiingia club napata wameshika chuma. Oh, wameshika ni mimi wanaonyesha mpaka mpaka. Ah, yeah. Nikiona hivyo ninaona hapa ndiyo mwisho. Kumbe ni shetani anarembesha dunia. Kumbe ni shetani anarembesha mambo ndiyo niyaone nikae katika njia ya kupotea. Ninakuombea leo, kile ambacho shetani amerembesha kinakuzuia kuingia kanisani na utulie, kiondolewe mbele ya macho yako, uanze kuona yale mazuri ambayo Mungu amekuandalia. Nilikuwa nasikia DJ ameweka mwanake ngukwira te wendo ne wendo tunaanguka sisi wote dance floor. Huwa siamini nikija hapa kuambia Mungu ninashukuru. Asante kwa kuniokoa. Asante kwa kunifanya wako. Asante kwa kunirembesha. Asante kunirejeshea maisha. Na hiyo ndiyo point ninakuombea my brother and my sister, Mungu akufikishe. Kwa sababu katika nyumba ya Mungu siulize huyu kutoka aokoke, unasikianga aje sasa? Unasikianga vizuri? Unasikianga sasa hata kutamani pombe tena? Kwa sababu kuna mambo mazuri yameona hapa. Ndani ya nyumba ya Mungu kuna mazuri. Ndani ya nyumba ya Mungu kuna afya. Hivyo unafanana, sio hivyo ulikuwa unafanana miaka mitano iliyoisha. Praise the name of the Lord. Ogwo hana tigwo wahana kama miaka tano mithi we muhuri kumangai. Choye kuulithitie meni mwena wa makaga wothe ni muthiu. Waumire kwanyue na magego kai taine ro doke hua ke honi ungiro hua ke honi no atotwira mata
ni magego nduri eh no agitonya johini o utigetie kainya kau kanini ka undurumere ndugiciare mamwanyu ndugiciare baba wanyu tu na ari rucio rwanyu rutikahuke ona nduigwira ritwa ria baba wanyu tha uge ni ndatiga joi na kainya kau ndigetie kame akaere na kerjiare baba na mami na bebe hikage o mwaka o mwaka o mwaka na ari utigie tutu utige tutatu thini wathe riu wena wathie ndu atutiga tutari ciana na wairiri oguo na ona gutiri ona kamwe wagitiga handu tui tungirogota kana gaku tutana kinya hau ducoke uthare mucii waku ta muthuri uria nona kindu kia mbere riria aiguire nigucenjagio arambire kuguthukira family uria ni mugi murira irui arambire kuguthukira family yake to ni aramenyire family is the best asset in this world. Praise the name of the Lord. I go hard to kula ciana cia kwiri na cia thire. Ha ni ni njwe ku murutho kula ciana ciake cia thire. Nema. Nema kana maheni. Ti ai wete kia moina mete akere inywe mwehetie tini. Ati nema. Toi ginya kulia mukathire. Dari thimu, dari mundu angihurira. Ha ona ena mundu ina miaka 5 atari acoka kwao. Ayaguo ko iguro ko nduriga muci. Ona. Matiriga muci. Rua ria akinyire amenya ni gacororo ni gacororo amenya ni hatiri undu ngioi na hatiri handu hafata athiaga hakuna maisha make ni makinyire hakuna kitu kingine anajua yeye maisha yake ilifika pombe na ikaishia hapo hakuri hatiri undu ngioi kuma rushini kuthie nginyo utuku hatiri undu ngi mundu ucio amenyaga riu tugugitura hau Pastor Zipora na ndu aya ni twaririe mwaki mi turorete miaka igana riu o tukimwiraga ni kuri no ndungi wigitwo na hau mbere na maandiko yana akwereza vizuri karibu sana bwana Ken pigieni Ken makofi mazuri nilimwambia lazima awalete unga umekuja nayo basi amekuja na bill 10 kwa hivyo leo kila mtu ataenda na unga 3 nyumbani eh nilimpigia simu nikamwambia na siku mwambia akuje muone kitu kingine niliita Ken simama Ken ndio muone wale watu wamekaa kwa Mungu vile wanafanana kama unataka kufanana huyu wajana na pombe ndugu yangu oh hii huwezi vaa ukiwa hivi huwezi leta unga kazi yako ni kukujia lakini ukibadilika utaanza kupeana wewe mwenyewe we have to bring people who are restoring hope to people kama Ken wa Imara Runs Limited. Na tuwalete ndio muone men and young boys can become great people in this nation. Na kuacha pombe sio vita, kuacha pombe ni maamuzi. Unaamua tu dikame nywalege. Maga inoke heta nyamono ni goma. Nyamono dikame nywalege. Na wetu one mudu mukanywa kamuruma. Ama dikona wana we. Urenda guthikoni ni raini we. No kamwira beza izi okore na irio de. Sasa wengine hapa, wengine hapa hata ukiwaita hapa, uambie nataka kukuona. Atakuuliza swali moja, niurakorera kitu? Ndangiuria niurakorera irio. Niliona mwingine pale tunampea chakula, baadaye meza anatapika. Mwili likataa chakula. Usio nikie kiege mureterera. Etirima. Ikiwa chakula ikifika hapa na hujakula kutoka asubuhi, ikiingia tu usikie imegonga hapa unatapika. Nini kingine tunangojea? Kabla tufike mahali pa kuisha. Jameni. Tukumbuke vile maandiko yamesema. Pale mbele kuna kitu kimewekwa hapo. Na maandiko yanasema ya kwamba kitu ambacho uko nacho hauna tumaini lake tena. Lakini kile ambacho hauna unatumaini lake tena. Kile ambacho ulikosa ukaingilia maisha ya ulevi ndani ya tumaini bado kiko. Na Mungu hajaondoa future yako, ni wewe anagojea urudi kwa barabara. Wewe ndio uliondoka kwa barabara. Praise the name of the Lord. Wewe ndio uliondoka kwa barabara. Ukaingilia pombe, ukaingilia bangi, ukaingilia madawa, na Mungu huko mbele hawezi kukufanya mtu ambaye anataka ukiwa mvutaji bangi. Praise the name of the Lord. Mungu akaona huko mbele kama huyo alifanya Bachelors of Commerce. Kule kwa maofisi Mungu angempeleka akiwa mvuta bangi na mlevi. Kuna maofisi zinahitaji sober people.
Kuna jamaa mmoja alikuwa anavuta bangi. Akakaa mahali chini. Kwa sababu bangi inakufanyanga unakuwa confused. And when you get confused, the future becomes contaminated. Kunaingia uchafu huko ndani. Jamaa ameketi chini, hakuna kitu anakumbuka, hakuna kitu anafikiria, akaanza kuvuta bangi. Amevuta bangi, Land Rover ndio hii. Si unajua adui ya mlevi ni nini? Ni Land Rover. Mlevi akiona Land Rover, hata kama alikuwa ameishika hivi na hakuwa na nguvu kwa miguu, anapatanga. Kai. Anashikana na polisi, ambiaga polisi, "Achana mimi sijalewa." Anasema hajalewa na kwa mkono ameshika changa. Mlevi akiona Land Cruiser anakuwa hata sijui kwenye wanatoa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema gai. Gai, we. Hata ni yeye anarudiki kuita wale wengine. We. Mmezikwa. Kumekujwa. Huko. Na wengine wanapoteaga akirudi kwenye polisi wako. Haupo. We ndio unakuta polisi. Unarudi, gai ni upande hiki. Kwa sababu akili zako umeondolewa ule mwanadamu ulikuwa na yeye ukiwa ukisoma. Uliondolewa mwanadamu uliyekuwa na yeye ukizaa watoto wako. Unapatiwa mwanadamu ambaye ni bure, hana mawazo, hana cha kufikiria, ndiye anaoperate ndani yako.